Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa-free country. Yani, hakuna mambo ya kuleta utata mingi na maswali mingi tukitaka wageni. Wakati huu, kila mwaka, wageni ambao wanaingia katika Kenya ni karibu milioni moja na laki mbili ama tatu, tourism. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka mitano hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua. Yeye ana agenda na anaweka msingi. Wale jamaa wa opposition hawana agenda. Wasitupotoshe. Na wasipotoshe mtu yeyote hapa. Mukae gangari, mukae smart, na sisi tutasimama imara, kwa sababu lengo letu ni kwamba maisha ya Wakenya iboreke, biashara zinawiri, ukulima unawiri, tunataka 2027. Tuwe na kile tunaita walkover. Ukienda kwa uwanja wa mpira, ile timu nyingine inayeyuka yenyewe, inatoroka. Tunataka William Ruto tufanye juhudi, tutekeleze wajibu wetu ili tuwe na walkover mwaka wa 2027, jamaa wengine watoroke kwa kiwanja. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, zile pesa ambazo zinatoka kwa diaspora kuingia Kenya zimefika dollars bilioni 4 kwa mwaka. Almost 500 billion Kenya shillings coming from the diaspora. Yani pesa ambazo zinatoka kwa diaspora sasa zimeshinda pesa ambazo tunapata kwa exports za bidhaa fulani fulani. Na sasa yeye kama Rais wa Jamhuri ya Kenya amefungua department ya diaspora. Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba anafungua uchumi hapa na anafungua uchumi ngambo, watu waende wafanye kazi kule. Target yake ni kwamba akifika after 5-6 years, tunataka tuone kwamba diaspora wanatupatia karibu trillion moja ya pesa zikitoka ngambo. Yeye ana agenda na anaweka msingi. Wale jamaa wa opposition hawana agenda. Hivi majuzi Mheshimiwa Rais ametusaidia na tumeweka sahihi ya European Union market. Yeye amefungua milango kwa mataifa 27 ya Europa kwa wafanyabiashara, wakulima na bidhaa za Kenya kuenda kule bila kulipa duty na bila quota. Yani amefungua kwamba sasa kama wa Kenya, kama nyinyi wakulima wa Nandi ambao ni hodari, kama ni horticulture ama nini, Mheshimiwa William Samoei Ruto amefungua soko la Europa kwa bidhaa zetu za Wakenya kuenda kule mataifa 27 bila kutozwa ushuru na bila kuwekewa quota. My friend, that is a very serious milestone in the Republic of Kenya. Na hakuna taifa lingine hapa jirani ambalo limeweka sahihi kama hiyo kwa Economic Partnership Agreement. Na hiyo ni economy ya $19 trillion ambayo sasa amefungua barabara kule. He knows
that we must revive the economy. Anaenda kule.